Kwezi watukufu wakazi wa hensi ya Komori holi ajali ya jirio siku wajana harimo mji wa bahani ya Itsanraya ikawajibu rihonde owanrikao waka mwengoni mwaligarlinu ili warambie haondo enamna ajali ya abo ntukamle ngamniko yo mwanama Yasini kawe mzima mabiria wakayabo ili arambie haondo ajalinu ibirna mnaje ili walobonze wajue zaidi kwezi. Ashukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu rikalishize dua neze swala ripashie mwana wa imoroni ikawo mimi Mwenyezi Mungu ni wono kanze sara mpasha titwali kalima lokaya enda hamba bibo saidi wala utambengo dublo gari bakartina fi roho emeni arikana 2h30 itawe 3h rihaza tubahani rihazani ndio ripasagara la majala ritenda hosoni timamba kabo sai enda hambari wala utambengo anzo duble mruhuo moto yani shilia ribiriha zatu hata rasuli bahani ebeni ya majaila iduswairalo hamambo ya balabekani bahibada rihe yao sadaka ndende zembavo mwendo tamba hambabi bango ono wala benitio ilongesi hao ebenila ya majabo ya vira ebeni ya ala hulangesi hao bayo ika upandangwani kote yahi hakana beni ya simaima yabo iba huwa osima alafungwa nzo atawe ya heza juyu harihelela abala haka uri ntaleka failo yombaya paro haparo yombaya baki habaki kama mimi ngoni mwandu wakayabo amshukuru Mwenyezi Mungu ikawo baada waenda kula gendarmerie mazofira wa ili la shofera heben kwamba ukaba leben yahe majai mremodi ngoni ikahumlatiza equilibrio ya hindo vano usukani wakao njau trawe ya njia jarireme yonde hela hizi habari rashuhudia ya sida sila ani abo haunro shofera hanyu haka normali adunge drata henro deheli yo halisi shaya jalito umba mremwa ne beni deheli yo kajakana tamba problem kajakana tamfotifu ya alafu mkawanga ogarni rikaya wanane washendane shofera ukabada oeshwe yapasha hosonene shofera rikawane na wararuho dingoni hafumka wanane ni shofera woshenda nzima ya fariki hao ya fariki wasaya wakoza mwana isaka sharifu wasaya wabanywa sawa dihezi uno si wasangara umbomu kama nrivu kwanza rabbana alamin yabo assurance halgarilo yofanya awe beni ya mremani ya assurance abo lazima dese warangale sirakoza shara msujo amba habari okajana hiyo mtu amba mimi upande wangu na mrumsha hangu kabuso waili o pandahe mrumsha hangu nami ranzishwe malalao no ya twenda ya yolandami ngarifanyo scanner magum fumraro kaidilari hanti tijahunu mbenini vitapale no kama ndo mnariali yonda rafanya scanner ye mwana wamba ifaki hakafanya radio timudana mnarialo ko denti jatimiliwa kama kaba mzwao radio na sindano yende yare matulize sindano zila turuditi libane radio yenda yakafanya wafanya yankadwa bili shawi wanduze wakati wondi hakawa sawaje shei handani mine na liba nenda yakafanyiliwa nende la hizi habari kanga bozoduga bozo kanga rangaliwao abo rahakarichujua ba ranja jamba habari mbabu yeli waona omjabani omnengeni hasheo wajua wahimi au alhamdulillah rabbil alamin arshukuru yao babu yaksida ajiri mimi hoba legari na sewo ntino mjabani kamili mchujwa wachangishi habara sanda hivi warirenga hasheo waribalia usahora pitalo watoe magari ya hao yabaliwa yabo abazosi wawade usaho almaarufu alhamdulillah ndimba mchukura bawarudungu sahiho almaarufu ngabo wabaki amata bomasihu ngabo waturudi wakawesa yo wahaza ndimba mchukura mji wa bahani ukaya alhamdulillah wajiduburia woangalia heyo mjambeni mwalaya ewafanya wasimoroni hawinji au mji wa mbeni na laya owandu wa Kamoroni bora para hunura wambia wakaunwa paro wandu wanda wa Kamoroni wa hudhuria hawinji hato wa jogola hunuwaji alhamdulillah bawa hudhuria kwa jaja hoshashi aba hamwiso nyimlobonze msamdungu kaya ibiri osiku wajana ikawajibu rihonde mzima harmwao yarambiye haundo hakasi wandu ikawo sikaranza rambe poro handere tengeleye obahanu ikawo ngazambili wao ili irengo mnofu wa hazo. Wassalamu alaikum.